Hakuna mwekezaji anayekuja sehemu akaanza tu kuja kuwekeza nini bila kupita kwenye ngazi za wananchi ambao ndio wamiliki wa rasilimali. Na mtazamaji wa Faida Online TV, wananchi mbalimbali wa vijiji ambavyo vinaunganisha kata Nalingu, halmashauri ya wilaya Mtwara, mkoani Mtwara, leo wamefanya mkutano maalum wa kumkataa mwekezaji ambaye amekuja kwa ajili ya kuweza kuwekeza kwenye bahari yao kwa ajili ya kulima kilimo cha mwani, na wameenda mbali zaidi na kusema wameamua kumkataa kwa sababu wanahisi eneo ambalo atachukua ni kubwa zaidi ambalo wao watashindwa kufanya shughuli zao. Ikumbuke kwamba vijiji ambavyo vinapatikana maeneo haya, hasa kijiji cha Nalingu, kijiji cha Milamba, Mnazi, ni moja kati ya maeneo ambayo yanategemea zaidi bahari kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kuingizia kipato. Sasa kama mwekezaji huyo atachukua eneo hilo kwa ukubwa huo, wao watapata wapi eneo la kufanya shughuli za kuingizia kipato? Faida Online TV, watu wa field pass na hiana pasipo na bugudha, tumehudhuria kwenye mkutano huu ambao amealikwa pia mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Abdallah Musa Mwaipaya, ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kusikiliza kero hiyo na kero zingine ambazo wananchi wanazo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi. Amefika Mnazi, amenunua eneo ndogo tu kwa ajili ya kukaa, kama alivyozungumza mwenyekiti kwamba yule ana uwezo wa kuishi, kwa sababu hatuna uwezo wa kumtoa, kwa sababu kama amefika Mtwara kwenye uongozi huo, maana yake ni mtu mwema. Tumekaa naye, ameanza kununua maganda ya kumbwa, sijui na minunduni. Siku tatu ameacha mabwabwalaka. Yaani mabwabwalaka ni vumbi za bahari ambazo zinaelea tu. Hata sisi alipokinunua kidogo alituchanganya. Mheshimiwa anachokuambia, amenunua kama mwezi miwili, amegaili. Sisi tukaenda Ngao kuchukua maganda ya kumbo, kufika huko akasema ni migaili. Lakini mara ya kwanza alisema anafanyaje? Ananunua. Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi naye akazungumza, watakuja watu na mapesa yao wanaweza kumiliki heka 80 mpaka 100. Msiwape karibu na ninyi wenyewe. Mimi imenilea ile. Mimi nina miaka 84 kuanzia tarehe ya leo. Mimi ningeona hii hifadhi na kadhalika wangewepa nje ya visiwa kule bahari kubwa, sisi hatuingii. Tulimshauri hususan ajenge kama ofisi ya kijiji, ajili kuna chanzo cha ofisi na haijaisha. Tulimshauri aweke shule shikizi, na vile vile tulimshauri atengeneze barabara, ajili miundombinu ya barabara haiko sawa. Hiyo tulimshauri afanye kama ushawishi na sisi tuweze kuwa na imani naye kama mwekezaji. Kwa maelezo yake aliyokatupa kidogo yalitupa wasiwasi. Alisema hatoweza kutoa msaada wowote katika jamii mpaka arudishe faida, aanze kupata faida ya mradi wake. Tunampinga mwekezaji kwa sababu hajafika kwetu tukamuelewa nini anachokihitaji. Lakini pia tulipomfuata, baada ya kufanya naye vikao, baadhi ya watu wakagundua kwamba anachotaka kukifanya kitatuasiri sisi kama wavuvi, kwa sababu mwani anataka kupanda ni maji mengi, ni tofauti na mwani ambao tumeuzoea. Mwani anataka kupanda ni maji kama pima 10 au pima 5, pima 7. Kwa hiyo ukiangalia hayo maji ambayo tunayasemea hapa ndio maji ambayo watu wamefanyaje, wanavua. Kwanza nipongeze ujio wa mheshimiwa mkuu wa wilaya ndani ya kata ya Nalingu. Mimi binafsi yangu, kwa maono yangu, nasema ujaji wa mwekezaji ulikuwa na makosa ya kiufundi. Kwa nini nasema makosa ya kiufundi? Mwekezaji akishapokelewa huko TIC anatakiwa ashuke kwenye maeneo husika, mkoani, wilayani, halmashauri, lakini katani, lakini na kwenye kijiji ama mtaa husika ambao yeye anataka kufanya uwekezaji. Ndio maana umeona hizi sintofahamu, lakini tunashukuru kwa ujio wa mkuu wa wilaya. Amesema yule mwekezaji asimame kwanza ili jambo lianze upya, watu wakae, tupeane elimu, tuelewane. Wananchi sisi tukiona mwekezaji anatija tutakubaliana naye. Kwa hiyo hali kiukweli haikuwa mzuri. Sasa nichukue nafasi hii moja kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kuja kuwasikiliza wananchi wa kata ya Nalingu, na amewasikia yale ambayo wameeleza, lakini na yeye ametoa maelekezo ambayo sisi kama viongozi wa kata tumeyapokea hayo maelekezo na tutaenda kuyafanyia kazi. Leo tumekuja hapa Nalingu, kubwa zaidi kulikuwa kuna changamoto kidogo ya mwekezaji pamoja na wananchi. Tatizo kubwa ambalo lipo, wananchi wakasema kwamba kuna mwekezaji ambaye amekuja kuwekeza hapa katika kilimo cha mwani, na hasa kilimo cha mwani unajua kinafanyika baharini, na wananchi wa hapa maisha yao yote wanategemea bahari katika masuala ya uvuvi. Sasa kubwa zaidi ambalo limekuja, kulikuwa hakuna ushirikishwaji ule wa wananchi kutoka kwenye ngazi hizi za viongozi ambao wamemleta mwekezaji, lakini pia na wananchi. Kwa hiyo wananchi wakawa hawaelewi mwekezaji anakuja kuwekeza nini hasa
lakini pia wao watanufaika vipi na mwekezaji. Lakini licha ya kwamba atanufaika vipi na mwekezaji, hawakufika katika maeneo haya kuweza kuzungumza na wananchi. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumetoa maagizo, tumezungumza na wananchi, wamesema kile wao tumewasikia, na kikubwa ambacho tumekubaliana kwamba mwekezaji kwa sasa hataanza shughuli zake mpaka pale atakapopita kwenye maeneo haya kukutana na wananchi na kueleza uwekezaji wake utakuwa na manufaa gani kwao. Lakini pia kwa sasa uongozi wa kata mpaka kijiji wakiongozwa na mheshimiwa diwani mwagiza kwamba waandae hivyo vikao, lakini pia mikutano hiyo ambayo utakutanisha wananchi pamoja na watu wengine ili kuhakikisha kwamba mchakato unakwenda vizuri. Na mara baada ya hapo basi wananchi wanasema hawana hiana. Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, hiyo ndo sifa ya kiongozi bora. Tumeshuhudia kile ambacho amekifanya mkuu wa wilaya ya Mtwara leo, ndugu Abdallah Musa Mwaipaya, kusimamisha habari zote ambazo mwekezaji alikuwa anazifanya au ameanza kuzifanya kwa ajili ya kuweza kutoa nafasi kwa wananchi kupata stahiki yao ama kunufaika kutokana na uwekezaji ambao mwekezaji huyo ataufanya. Maamuzi hayo yamefurahishwa na kila mmoja na wamepongeza kile ambacho mkuu wa wilaya amekifanya katika siku hii ya leo. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.